Outgoing Governor Wycliffe Oparanya continued with campaigns for Azimio flag bearer Raila Odinga in the county. Oparanya, accompanied by Azimio gubernatorial candidate Fernandez Barraza, said Raila was the best placed candidate to take over from President Uhuru Kenyatta. They addressed rallies in Navakholo and Malava, promising that the Azimio government will revive sugar millers in the region. Na sisi tulianzisha ODM na yeye mwaka wa 2005. Na Raila ndio mtu pekee ambaye anaweza kuendesha hii serikali, hii inji, mpaka ifike mahali wananchi wataona nafuu kwa mambo yao. Mimi na baraza tutashirikiane tusaidie wakulima na mheshimiwa wangu hapa mpande miwa msupply mumia sugar Oparanya akishafungua hiyo kiwa. Tumeona juzi, tumesikia Deputy President akisema ya kwamba bei ya mafuta imepanda kwa sababu ya hali. Hiyo ni porojo, kwa sababu sisi tunajua bei ya mafuta imepanda kwa sababu ya mambo ya global crisis. Na mimi najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akichukua usukani tarehe 9 atarudisha gharama ya maisha chini. Semeni inawezekana. Watu wetu tukae imara, tukubali vile tuko hapo kwa amani, tuangalie mambo ya uchaguzi iwe amani, tusio wepesi wa kuzusha ghasia. Wale wengine wakipanga zao, sisi tunasema mpangieni huko kwenu, hapa kwetu tuna